Kwa poti baru na suhuru huye na Secretary General Emeja Batuke. Kambe ni mkwangwa ni nikabule lakuli. Emeja Batuke, utekuke la kunyima. Kuso, kuso, kuso. Zambia! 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 Fa, akuna zizi nzuru ineli fagi kusa pie. Aga inde kusaka uya uya. Eche chi state house uya uya. Uya. Yenawa. Uya. Zambia. Forward. Zambia. Forward. Ni brasa kulita vote. Vote protection. Mama haya moru kulezi. Halu chala mauza, bashemi wa kubulela kuli, halu chala mauza kabunga ata. Kakuli mashori wa pili, kima iba. Akato chamate, mabu nakulita maiba na kukawa fela mina? Batili. Niba PF wakato uzua, kono, haya walu vota kabunga ata, mavote au nakasi yala. Nibulela kulita vote. Anawaisu? Ye, yelu yakayo na ye. 12 August. Hali ofitanga habusa, asi unaluwa kuhi na angapela. Unaluwa kuhi na kuna lukeni mamu busu. Haya baruweza chualo hape, luna mambu ndalu kulela kuhi, bimba kaluku, mutale la mwilu. Ambona kupila mwacha ni Mozambia mo. Akainde uli, haka kena masetaos, kapasika akena, kima yuzi. Kakuli voti ya mayuzi kietu na urugi ya basali. Tuwa wali angata kakilu na vana. Chwale kwa wala zenu kupakuli chwale. Ape akaende weke za uli. Kwa nda hapa sali ni mayuthi. Nibu nakuli. Batu waso na ngeri yanga. Nibu na mafuma na singwi. Mamu uso wa hae. Kona mbu nakuli. Muna yo. Isima mbara zepeda. Kikuli vala hapa sauti. Nibona wabone kuli kati zuri inezwa kiri kama ni anza abali turozale ungeresi turoza kuli baba saboni baba sautwi baba chumuta nibona bafuma ne kabero mambuzo wae akainde ape obulera kuli one Zambia one nation. Kono hape ena kainde waekeza pati vali mfoka. Kumbole lakuli. Vali ya viva fedali kolo. Bafeda makosi kwa university. Kwa ma college. Aba nakweza nge mokwezali lakacheku. Kuli baruti. Baeza graduate fa Mungu teacher training college. Aba uzofate ni weole kisali pesu. Mjaki jolo. Wewe kisali pesu kukula kuna misewezi.